mtumishi Lubatuka Jafet na mtumishi mwimbaji katika kwaya ya Maskwa ya Fata. Hili ni kusanyiko letu la 13. Tunakukaribisha mtu yoyote kutoka sehemu yoyote ili uje upokee upendo wa Mungu, uweze kuponywa, uweze kupokea ile furaha ya Mungu ambayo ulikosa kwa muda mrefu. Kwa sisi kama watoto wa Efata, kama wana wa Efata ambao tunajua thamani ya kusanyiko ni nini, tunatamani sana kushiriki na wewe. Kusanyiko ambalo lina miujiza itatendeka. Kwa karibu sana, usikose, mwambie na mwenzio. Mimi mwenyewe nitakuwepo. Nitakuwepo. Mume wangu atakuwepo, mama yangu atakuwepo na mwanangu pia atakuwepo.